Habarini za saizi, tunaendelea na mafunzo ya jinsi ya kutumia mashine ya EFD ya TRA aina ya Incotex 181. Kipengele kinachofuata tunajifunza jinsi ya kutumia, jinsi ya kuuza kwa mteja ambaye hana TIN number. Tunawasha mashine kwa kushikilia. Mashine itawaka, itakuandikia mauzo ama manunuzi. Na ita printi karisiti kadogo. Hatua inayofuata unaingiza password 100,000. Hatua inayofuata unabonyeza toto. Hatua inayofuata unachagua namba moja mauzo. Hatua inayofuata kwa sababu hauna TIN ya mteja unaendelea na mauzo, unabonyeza nukta kuondoa alama ya desima. Hatua inayofuata unaingiza idadi ya bidhaa. Kwa mfano bidhaa zangu ni 3. Hatua inayofuata ninabonyeza button QTY. Hatua inayofuata ninaingiza kiasi cha shilingi ambacho nimeuza, kwa mfano shilingi 1,000. Hatua inayofuata ninabonyeza button SH halafu PLU. Hatua inayofuata ninaingiza code number ya bidhaa, kwa mfano namba moja. Hatua inayofuata nabonyeza button PLU. Itajizidisha yenyewe, maana yake kila bidhaa ilikuwa ni shilingi 1,000, itaniandikia nimeuza bidhaa 3 za shilingi 3,000. Kama nina uhakika ninabonyeza total, kama sina uhakika ninabonyeza SH00. Lakini kama ninataka kuendelea kuuza bidhaa nyingine, kwa mfano ni namba 2, ninabonyeza nukta, ninaandika idadi ya bidhaa, kwa mfano bidhaa moja, ninabonyeza QTY, nabonyeza nukta, ninaandika kiasi, kwa mfano ni shilingi 3,000, ninakuja nabonyeza SHPLU, ninaingiza code number ya bidhaa, kwa mfano ni namba 3, halafu ninamalizia na PLU. Nikishamaliza hapo, nimeuza bidhaa 2, ninabonyeza STL ili kupata jumla ya bidhaa ya kiasi ambacho nimeuza. Nina uhakika na mauzo, ninabonyeza toto. Kama sina uhakika na mauzo, ninabonyeza SH00 kufuta mauzo. Mimi nina uhakika, ninabonyeza toto, na risiti yangu itatoka kwa mfumo huu. Ukiwa na maelekezo ya kampuni yangu au biashara yangu na maelekezo ya bidhaa zote ambazo nimeuza, kama ni bidhaa 3, na tangulizi jumla, manake jumla yangu ilikuja ni shilingi 6,000, kwa hiyo jumla kwa ujumla ni shilingi 6,000, na VAT ambayo nimelipa ni shilingi hiyo hapo. Hii ndio receipt halali ambayo ninaichana ninampa mteja. Asanteni, karibu kwa maendelezo wa mafunzo, kipengele kinachofuata.